Mheshimiwa mgeni rasmi, now I will call the sponsor and financer of the distillation water project to have a small short speech on behalf of all 9 members. So first of all, I will call Dr. Catherine from the Head of Development and Cooperation Embassy of Germany, Dar es Salaam, followed by Dr. Mohammed, CEO, Bora Light, Germany, Senior Consultant to a project, followed by Daniel Alex, then Dr. Kamal Sharif. Lastly, will be Dr. Mukhtar Karim. Please welcome. Habari asubuhi. Anaitwa Catherine, ninafanya kazi ubalozi Ujerumani, ninakaa Dar es Salaam. Najifunza Kiswahili lakini kwa mimi si rahisi. Therefore, I would like to change to English. Mheshimiwa President Mwini, Honorable Minister Mzrui, representatives of the military, honorable ladies and gentlemen, thank you very much for having me today here with you. I send you the greetings of Madam Ambassador Regina Hess. Unfortunately, she couldn't be with you today, but I'm very happy that I can be here. Ladies and gentlemen, water is life. Water is most important in the health sector. We need water for disinfection, for washing, for drinking. Water in the health sector is not only water, it is medicine. The German government has assisted in financing the solar-powered water plant here. It is, in fact, as I learned today, the biggest solar-powered water desalination plant in Zanzibar. This hospital was at the forefront of fighting the COVID pandemic. So this is something we think is so important, and this hospital did a very great job. So one applause to all the doctors and the hardworking people here. What we need in order to progress, to live, is good quality water. So this desalination plant can actually provide 100,000 liters of water every day. We, the German government, is very proud that we are back here in Zanzibar. There was a time when we were not so present anymore in Zanzibar. 2015, German Development Corporation seized the way. But now we are back. And I met your Honorable President only 2 weeks ago because we officially launched German Development Corporation again in Zanzibar. We have a project in water, we have a project in sport, we have a project in health, and I pray to God that there is much more coming. So, your Honorable President, we saw each other 2 weeks ago, we see each other now. I'm very positive that we will see each other very often in the future. And Mungu ibariki Zanzibar. Thank you so much. Good morning, Your Excellency, the President, Dr. Moini, all the gentlemen, the ministers, and ladies and gentlemen. That's a great pleasure being here. When we started this work 7 years ago with a dream of developing a machine of a simple solar water desalination system, we were in an office 9 square meter in the southwest of Berlin in the Science and Technology Park. And I see one of the greatest dream of me 7 years ago when we started this work is now today coming through, seeing the result of our efforts being
at a position servicing the most needy ones. As Dr. Katrin mentioned, when it comes to hospitals, water is not just water, but medicine. And it's a pleasure to me being with you here. And I just have one good news, adding to the several other good news that we heard today. And Your Excellency, the President, we always see the development activities and charitable also activities as something that they are lacking in after installation services and long-lasting sustainable development. Not to be like those that we never actually wanted to be like them. I'm here to, I'm thrilled actually to share this information with Your Excellency that from this project and in partnership with one of the most prestigious technical universities in Germany, Karlsruhe Institute of Technology, we are offering one fully paid 3 years position for PhD position in Germany for one talent young Zanzibari coming to Germany for 3 years and working on a PhD position on the nexus of energy and water. So this is showing how do we look to our commitment to Germany. So soon we would announce this competition, getting the CVs and applications and bringing this long-lasting development to Zanzibar. And this is for sure from our side the beginning of again our commitments to the longer vision of having Zanzibar, we mentioned it yesterday to Your Excellency, as the first island state in the world with capacity of having 100% solar-powered water sector. And last but not least, I would like to appreciate my colleagues who made this work possible. Mr. Samuel Kenyanjoy from Kenya, Peter, Joram, the team that made this work possible. You know, when you do not have the hands, even if you put brain, it doesn't work. So thank you so much for all your efforts, all your support, and I would like to present actually the manual of the machine, the way the machine works to Your Excellency, and then later, we already trained the team here, but just as a matter of a symbol, I would like to hand it over to you. Thank you so much. Well, Your Excellency, Dr. Hussein Alumni, President of Zanzibar, and the Chairman of the Revolutionary Council, Minister of Health, Chief Secretary, Regional Commissioner, dear ladies and gentlemen, I'm very happy to be here on behalf of DEG to also participate in this great occasion and very joyful occasion, and also to celebrate the opening of this water treatment plant. As you have heard before, that DEG, actually the German government, through DEG funded partially this project, and we are very proud of it that we could join you in this, in these efforts. The funds actually came through a so-called PPP program called Develop Program, which is a program particularly targeting private sector activities in order to generate impact where it's needed most. And this is a very great example how the technology of boil light and water kiosk was matched with public funds and came to this great result. And we are very proud of it, and it's a great way forward and showing that this could be a great solution. For us, it's really a key issue here was to provide safe drinking water at a very low operation and maintenance cost on a reliable basis in the long term. And I think this project achieves this goal in a great way. I hope it will serve this community for a long time, and I want to thank you here for all for coming. Thank you very much. Your Excellency, Dr. Hussein Muni, distinguished guests,
My brothers and sisters in Zanzibar, Salamun Alaikum. After such a glorious morning in such a beautiful island, I would not like to take much of your time, but I'd be failing in my duty if I were not to appreciate all the services that have gone in to make this available. On behalf of the Lady Fatima Charitable Trust, our friendship, which started almost 10 years ago in bringing water services, maternal health care, Dr. Pamela Allard in there, I'd just like to recognize the maternity work that we're collaborating in and various other initiatives in healthcare, and inshallah, God willing, soon in education and microfinance too. As fellow Zanzibaris, this is your right. What the Lady Fatima Trust brings along is not a favor. We are sorry it took us so long to come and give you what is rightly yours. I am standing between ourselves and hearing the distinguished president from speaking. I do not wish to take more time, but I'd just like to reflect with your permission on 2 verses of the Noble Quran, which give us universal guidance for what we want to do. When the Almighty Creator says, we created everything from water. When a central hospital lacks the clean water supply for life to be restored, today is the end of the former era and the beginning of the new era. We looked at that glass that was half empty, and we're looking at it now as half full. But remember, the rest of it can still be filled. We can do the same that we've done here everywhere else on the rest of the island. So no Zanzibari mother, child, or father has no access to clean water as they require it. The second reflection I wish to make is when the Almighty says in the Holy Quran, Kulu washrabu wala tusrifu. Eat, drink, but do not waste. When we have a resource, let us appreciate it. Let us maximize the benefit we get from it. Let us not waste resource, financial, educational, experiential. The opportunity for each of us is to work together. By a show of hands, if you are able to show me that we are all together in serving our brothers and sisters in Zanzibar to do it. I will not sit down until I've seen each and every fist clasped together to say, we are together. We will do this. This is what our country calls us to do. Your Excellency, thank you so much for the opportunity to stand in service with you. Thank you. I'd call upon my lead in Tanzania, Dr. Kamal Sharif, to express the same sentiments in Kiswahili. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Mheshimiwa Rais Mwinyi, mawaziri, madaktari, manesi, wafanyakazi wa hospitali, wageni waalikwa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepewa jukumu hili kubwa kusimama mbele yenu kwa niaba ya Lady Fatima Charitable Trust. Lakini jukumu kubwa zaidi nimeambiwa niongee kwa lugha ya Kiswahili ambayo sijazoea. Naweza nikakosea, nicheke kidogo, lakini mradi ujumbe ifike. Muhimu, mwenyekiti ameshaongelea kazi wanayofanya Lady Fatima Charitable Trust duniani katika nchi 16. Wanafanya kazi sasa hivi katika nyenzo mbalimbali, field mbalimbali. Singependelea kuongea kazi wanayofanya, lakini muhimu ni jina yenyewe, Lady Fatima Trust. Fatima Zahra ni mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni nyota wa organization hii. Tunafuata nuru yake na tunafuata nyayo zake. Kuna vitu viwili tunaweza kujifunza kuhusu Bibi Fatima Zahra. Kitu cha kwanza, alikuwa anajitahidi sana, na kila mara yote aliyotenda alikuwa ana concentrate kwenye nia. Alikuwa na nia ya kumfurahisha Mungu. Inma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Qur'ani inavyoelezea Bibi Fatima. Hakika sisi tunakulisheni kwa wajihi ya Mwenyezi Mungu, hatutaki kwenu malipo wala shukrani. Hiyo kitu cha kwanza, nia yake ilikuwa kumfurahisha Mungu. Lady Fatima Charitable Trust inajitahidi iwe na nia hiyo ya kumfurahisha Mungu
na sio mtu mwingine. Ya pili, Bibi Fatima Zahra alikuwa mtu ambaye alikuwa anapigania haki za binadamu, basic human rights, ambayo ni chakula, housing, nyumba na mavazi na maji pia. Na alikuwa anafanya kila juhudi hizo haki ziwafikie. Kuna hadithi tunaambiwa kutoka mtoto wake Imam Hassan alayhi salam, anasema kwamba alimuona akisali mama yake usiku, alienda karibu kwenda kusikia anaomba nini. Aliposikia alisema alikuwa anaomba dua, lakini alikuwa anaomba dua kwa ajili ya wote, sio kwa ajili yake mwenyewe, lakini alikuwa anaombea wengine. Alipomuuliza kwa nini hujajiombea mwenyewe, anasema hapana, mimi sio muhimu, muhimu ni watu waliopo jirani yangu. Lady Fatima Trust inafanya juhudi iwatumikie watu, basic necessities, watu wapate maji, chakula, mavazi na nyumba. Tuko hapo tumejumuika kufungua hii water plant. Ni kweli maji tukiona, kama tulivyoambiwa, water katika sehemu ya hospitali ni medicine, ni dawa, inatumika kujitakasa sisi wenyewe na vifaa vyetu. Lakini ni muhimu pamoja na hayo, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, mathalul mu'min al-mukhlis kamathalil ma', mfano wa muumini haswa ni kama maji. Maji tukiona ni transparent, haina rangi, hairembeshi, lakini inatakasa. Tukiona maji ni kweli naitumia, tunakunywa maji, tunajitakasa, lakini muhimu ni kujitakasa kiroho. Tukiona maji, kila muumini anatakiwa awe afanye juhudi, awe kama maji, ajitakase kama maji pure. Baada ya hapo awatakase wengine, hiyo message awatumie wengine. Lakini muhimu, ukiona maji ina uwezo wa kuchukua shape ya chombo chochote itakayowekwa. Yes. Itakayowekwa, ukiweka kwenye glasi itachukua shape ya glasi, ukiweka kwenye sufuria itachukua shape ya sufuria, lakini maji yenyewe haitabadilika. Sisi kama Wazanzibari tunapata wageni wengi kutoka nje, watalii tunawapata, ni kweli tuwahudumie, lakini utamaduni wetu, imani yetu tusiachie, tuwe kama maji. Kweli tuwahudumie, tunaweza tukachukua shape yao, lakini sisi wenyewe tumepata utamaduni nzuri, tumepata imani nzuri, tuitunze, tuishikilie. Mishoni ningependa kumshukuru Rais mwenyewe kwa kufanikisha project hii. Nataka kumshukuru mwenyekiti wa Lady Fatima Trust kuwa mdhamini, na kwa wote hapo inshallah Mungu aongezee taufiki inshallah kutumia maji hiyo kwa ajili wenyewe, lakini muhimu kujitakasa roho inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, hao walikuwa ni wafadhili na wadhamini wa majengo yetu mawili na miradi yetu miwili, moja la maiti, moja la maji. Binafsi nilikuwa najiuliza asubuhi, kwa nini tumeunganisha sherehe hii moja, jambo la kufa na maji? Sasa hivi tumekaa hapa, mashekha wamezungumza, ikanijia suratul Mulk, alladhi khalaqal mauta wal hayata. Mwenyezi Mungu katika suratul Mulk, tabarakalladhi bi yadihi wa ala kulli shay'in qadir. Mungu ndiye ambaye ameumba mauti na uhai. Uhai ndio nini? Mwenyezi Mungu akasema kwenye Qur'ani tena kuwa waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, yani haya maji ndio uhai wenyewe. Kwa hivyo tukikaa katika maisha yetu tukumbuke kama kuna uhai na mauti. Baada ya hayo machache, kabla sijamkaribisha mzee wa Karati kuja kusema chochote, naomba niwapeni habari njema. Mkurugenzi wa Zanzibar Cable tunaye hapa, Sheikh Mohammed Abdullah Jabri, ameraghibika na jitihada zetu za kuchangia hapa chumba cha kubadilisha nguo madaktari, yani changing room, na amethamini jitihada zetu. Hivyo basi ameahidi mbele yenu hapa kwamba atakamilisha ujenzi wa chumba cha kubadilishia nguo cha madaktari. Tunaomba tumpongeze. Baada ya machache tunamkaribisha mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, kuja kusema machache sana, kisha naye kumkaribisha waziri wa afya. Karibu. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi,
Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa mawaziri mliopo, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi, Katibu Mkuu, wafadhili wetu nikianza na Sheikh Mohammed Abdullah bin Al-Jabri wa Zanzibar Cable na Mr. Mukhtar Karim, CEO wa LED Fatuma Trust Fund, and all members of ASTEM delegation mliofuatana nao, mkurugenzi mtendaji wa idara ya hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Marijani Msafiri, madaktari mliopo, madaktari bingwa, wauguzi, wahudumu wote wa afya wa hospitali yetu na wafanyakazi wote. Nitambue pia uwepo wa mkuu wa wilaya, meya wa jiji letu la Zanzibar, wafanyakazi wote na wananchi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mheshimiwa, najua leo una ratiba nyingi, lakini na mimi tu nimesimama hapa na mimi niungane na wale wote ambao walikishakutangulia. Aya zishasomwa, faida ya vitu hivi, lakini sasa Mheshimiwa, leo kwetu ni siku ya furaha sana, na lazima tuseme kwamba leo siku ya furaha, na sababu mbili ambazo nasema furaha. Ya kwanza, nianze hili la mwisho, kwamba leo umetufungulia mtambo wetu wa maji wa kubadilisha maji ya chumvi kuja maji salama, maji baridi. Mheshimiwa, leo kama ya tatu nilipigiwa simu hapa na wananchi ambao wamekuja kupata huduma hospitali kwamba maji ilikuwa changamoto. Mheshimiwa, kama niliota nikawaambia fanyeni subra kidogo. Wakati huo nikitafuta mbinu za kuwasiliana na watu wetu wazao, lakini imekuwa kama tuko peponi sasa hivi. Ukitamani kitu kinakuja, tuseme alhamdulillah. Sasa maji yamekuja Mheshimiwa, tukushukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa namna wafadhili wamekuja, wamesema hapa namna unavyotuunganisha na unavyo welcome wafadhili mbalimbali kuja kutusaidia nchi yetu, kutufanyia jambo hili jema ambalo uzito wake mashehe wetu wameshasema hapa. Mheshimiwa, kwa kweli leo kwenye swala la maji, tunajua maji siku zote ni mahitaji, lakini kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mjini, na naweza pia kuwasemea kuwa mikoa wenzangu, kwa sababu eneo hili litasabu karibia Wazanzibari sote. Kwa hiyo Mheshimiwa, tukushukuru wewe, lakini pia tuwashukuru wafadhili wetu pamoja na wenzetu wa hospitali ya Mnazi Mmoja. Mheshimiwa, sitaki nitumie muda wako mkubwa, lakini nataka niseme kuhusiana na mocha. Mheshimiwa, kama kuna kitu ambacho kwetu umetufanyia kikubwa na wenzetu wametufanyia jambo kubwa, si tu wana wa mkoa wa Mjini Magharibi, lakini wananchi wa Zanzibar. Sheikh Kasim alikuja hapa zero kasorobo kasema, lakini Mheshimiwa, nimejifunza juzi, nilikuwa naangalia vyombo vya habari kwenye clip, mochari sehemu kama hii ya kuhifadhia maiti, wenzetu wanafanya biashara Mheshimiwa, wanafanya biashara na unalipa pesa. Juzi kuna mkasa mmoja nilikuwa na uangalia, kuna jamaa wa nchi zetu hizi za Afrika Magharibi, lakini anazungumza Kiswahili cha mbali hivi, alikuwa anasema walimhoji, akawa anasikitika sana kwamba ndani ya miezi mitatu biashara yake imelala sana, imepwaya kwa sababu hajapata maiti wengi. Alisikitika sana. Sasa kusikitika kwake, alisikitika kwa hisia kabisa. Akaambiwa sema basi wito wako nini? Akasema kwamba Mungu ibariki maiti wetu wote, lakini Mungu ibariki Afrika, lakini Mungu jalia wakufe wengi ili nipate hela. Sasa ukiangalia kama mzaha, lakini lazima Mheshimiwa tufe ili tuende peponi. Kwa hiyo mimi nikiwa mkuu wa mkoa, tumuombe Mwenyezi Mungu tu kwamba Mwenyezi Mungu atujalie wale wote watakaoletwa hapa wawe na hatima njema pamoja na sisi. Baada hayo Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa mkoa huu, tunakushukuru tena wewe, tunawashukuru wafadhili wetu Sheikh Mohammed na Mr. Mukhtar pamoja na delegation yenu yote kwa kuona ndani ya mkoa wetu tumepata ghanima kubwa hii ya kusavu wananchi wetu almost wa Zanzibar wote. Baada ya kusema hayo, tunashukuru. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ubariki mkoa wetu wa Mjini Magharibi, tuendelee kupata neema hizi na mikoa mingine. Asante sana Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa leo, tumehatika hapa, tuna waziri wa utalii, tuna waziri wa maji, tuna waziri wa ardhi, kilimo na ujenzi. Waheshimiwa mawaziri, tunashukuru kwa kutunga mkono. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Injinia Zena, katibu kiongozi, tunaye meya wa jiji la Zanzibar, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge na jumla za wakilishi mliopo, katibu mkuu wa Wizara ya Afya, makatibu wakuu wote mliopo wa wizara mbalimbali za serikali, viongozi mbalimbali wa serikali na vya ulinzi na usalama, washirika wetu wa maendeleo, wajumbe wa bodi ya Mnazi Mmoja Hospital, wafanyakazi wote wa Wizara ya Afya, waandishi wa habari mbalimbali, ndugu waalikwa, mabwana na mabibi, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali yote naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa rehema zake kutujalia kuwa wazima wa afya na kutuwezesha kukutana leo hapa katika siku hii muhimu na adhimu ya kuzindua miradi miwili katika hospitali yetu rufaa ya Mnazi Mmoja. Kama mshikaji alivyosema hapa kwamba upande wa kushoto kuna uhai, upande wa kulia kuna mauti. Kuna mzee mmoja hapa Zanzibar zamani alikuwa akifika pale, ukitaka kumkopa na kumwambia kwanza tuandikiane bwana, maana kuna uhai na umauti. Umauti akupa wewe, uhai akakuchukua yeye. Lakini hapa uhai uko kushoto, mauti kulia. Mheshimiwa, ukiona hiyo moto ilipokaa na hiyo miti hiyo, ukifika magharibi anatisha hapa. Mheshimiwa rasmi, mradi wa ujenzi na mtambo wa kuondoa chumvi kwenye maji, solar water desalination system, na mradi wa jengo la uchunguzi wa kuhifadhia maiti mortuary ni miradi miwili muhimu sana. Kama tunavyojua kwamba tuna watalii wengi wanaingia nchini, na watalii hawa ni binadamu kabla mwingine yote yule, na mtalii anapokufa anahitaji mortuary na anakaa siku nyingi sana mpaka safishwe apeleke kwao. Kwa hivyo hii kwa kweli itasaidia sana kwa wananchi, lakini vile vile kwa wageni wetu. Nachukua fursa hii Mheshimiwa rasmi kukushukuru wewe kuacha yote yaliyopo mbele yako, kazi nyingi sana unazo, ukaja kuunga mkono juhudi hizi. Tunakushukuru sana, asante sana. Leo ninapigwa simu na mawaziri na baadhi ya watu mbalimbali. Sasa sisi tuende wapi? Tuna kadi huku, tuna kadi huku, tuna kadi huku. Nikaambia ndio Dr. Hussein huyo halazi kazi. Atakuja kote huko na shughuli zitamalizika. Kwa hivyo kama unaweza spidi yake njoo kwetu uje kwingine. Lakini huyo ndio Dr. Hussein halazi kazi. Naomba wafanyakazi sote tumige rais wetu. Unaambiwa ufuate kitogo cha mzee wako. Rais wetu halazi kazi, kwa hivyo sote tusilaze kazi. Mheshimiwa Rais, kwa dhati kabisa naushukuru sana uongozi wa Mnazi Mmoja kwa mashirikiano makubwa waliotoa katika kufanikisha ujenzi huu. Lakini vile vile nashukuru sana Lady Fatima Charitable Trust kutoka Uingereza. Hawa wanafanya kazi kubwa sana, sio hapa tu. Hawa wanashirikiana na HIPS. HIPS ni shirika la misaada, wametia saini mkataba Aprili mwaka huu. Kwa hivyo Makunduchi kule hospitali uko mtambo mdogo kama huu, na maji safi na salama yanapatikana Makunduchi, kwa hospitali Makunduchi, vile vile kwa majirani wale katika hospitali. Kwa hivyo huu ni mradi wa pili, lakini huu ni mkubwa kuliko Makunduchi. Si hayo tu, wakishia na HIPS hawa wanashughulika na masuala ya mama na mtoto kaskazini na kusini Unguja, stesheni yao Makunduchi na Kivunge. Wamefanya training
wafanyakazi 200 iwe masuala ya uzalishaji, matunzo ya kina mama na management za theater pamoja na operation. Kwa hivyo Lady Fatuma wanafanya kazi kubwa sana Zanzibar, na hivi sasa hivi Makunduchi watajenga pamoja na HIZI watajenga emergency pamoja na laboratory ya kisasa. Gharama zake karibu milioni 800. Kwa hivyo Lady Fatuma Charitable Trust wako Zanzibar, na kania hili hapa sio wao kwamba atabakia Zanzibar, na tunachohitajia tumuombe atatafutia mfadhili alipo aje kutusaidia. Lakini vile vile ndugu Mohammed al-Jabri, mkurugenzi mtendaji wa Zanzibar Cable TV, kwa kweli ni mmoja katika Mzanzibari mwenye uchungu wa nchi yake. Mnaona mashughuli yote ya serikali Zanzibar Cable lazima anakuja kukava. Anakuja kukava, wala haleti invoice kwamba alipwe gharama za kukava. Kwa hivyo yeye Bwana Mohammed tumpige makofi mengi sana na tumwombee dua kama michango yake kwa nchi hii ni mikubwa. Mungu ambariki. Zaidi hapo leo kajicommit tena hapa kwamba hicho chumba ambacho Kasim kasema hapa atakijenga. Allah mbariki, ambekia la kheri. Ni mtu mwenye moyo wa kusaidia, kutoa. Sila uwe na uwezo, kutoa ni moyo. Moyo wake ni mkubwa. Mungu ambariki zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto inaendelea majukumu yake kuhakikisha kwamba afya siku. Tokea mwaka 2003 hospitali ya Mnazi Mmoja imepanua huduma zake na zimekuwa pana zaidi kuliko mwanzo, na kumekuwa na ongezeko la wagonjwa kutoka wagonjwa 400 kwa mwaka hadi kufikia wagonjwa 2013 kwa mwaka. Na vile vile katika mwaka huu wa 2021 wamezidi kuliko hawa 2013. Aidha, hospitali imarisha sehemu nyingine kama neurosurgery, kitengo cha tiba dharura wagonjwa nje, jengo la huduma la wazazi na watoto. Huduma hizi zinginezo zimesababisha mahitaji ya maji na miundombinu kuwa makubwa zaidi. Tunaamini kwamba tunapojenga hospitali nyingine za mikoa zitaweza kupunguza wimbi kubwa sana linakuja Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja imefurika, Mnazi Mmoja imezidiwa na miundombinu imezidiwa. Upatikanaji wa maji hapa unategemea sana mgao kutoka mamlaka ya mji, mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA, ambapo upatikanaji wake umekuwa sio kuridhisha, wa kusuasua kutokana na mahitaji makubwa ya hospitali tunayohitajia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa kisima na mtambo huu ulianza baada ya makubaliano baina ya Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto kwa upande wa serikali ya Zanzibar na uratibu wa mradi wa LFCT kutoka Uingereza yalifanyika Septemba 2021. Ujenzi wa mtambo huu wa maji umegawika katika awamu 2 tofauti. Awamu ya kwanza ilikuwa ni uchimbaji na ujenzi wa visima ambao ulikuwa siku 14, na pili ni kuweka mtambo wa chumvi na kusafisha maji kwa muda wa miezi 2.5 na kufanya mradi huu hadi kukamilika kwake kutumia muda wa miezi 3. Mtambo kusafisha kutoka Nairobi mpaka hapa na kazi nyingine. Aidha, kama za ujenzi wa kisima na kuweka mitambo zimesimamiwa na wahisani wa Lady Fatuma Foundation kutoka Uingereza kwa mashirika makubwa na serikali ya Zanzibar, na serikali imeweka mchango mkubwa katika ujenzi huu. Ikiwa ni pamoja na kutoa eneo la ujenzi, kutoa huduma za umeme, maji, pamoja na kutoa msamaha ya kodi kwa baadhi ya vifaa vilivyotumika ambavyo vilisafirishwa kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, jengo la uchunguzi wa hifadhi maiti hospitali ya Mnazi Mmoja imekuwa na jengo la hifadhi ya maiti ndogo sana kwa kipindi kirefu, ikiwa na uwezo wa kuhifadhi maiti 6 tu. Udogo wa jengo husababisha kutofanyika vizuri kwa shughuli za uchunguzi wa maiti pale inapotokezea vifo vya ghafla, ajali au vyenye utata. Pia maeneo ya kukosa maiti yalikuwa hatoshelezi kabisa.
Hivi leo tumetufungulia, tuna furaha kubwa kwamba sasa hivi maiti na waje tu, nafasi ipo ya kuweka. Mheshimiwa mgeni rasmi, hospitali ya Mnazi Mmoja inafanya uchunguzi wa maiti postmortem 15 mpaka 30 kwa mwezi. Hiyo ni 50% kati ya maiti zinazofanywa uchunguzi ni kesi za ajali za barabarani. Miaka hivi karibuni kumejitokeza majanga mbalimbali, hasa ajali za boti za abiria na kupelekea mahitaji makubwa ya vyumba vya kuhifadhia maiti, hasa kwa raia wa kigeni na maiti ambazo hazikutambuliwa. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru ndugu yetu mzalendo Bwana Mohammed kwa kazi hii atufanyia. Gharama za ujenzi huo ni dola za Kimarekani 130,000 sawa sawa na $390,000, na gharama za jokofu ni dola za Kimarekani 42,000 sawa na 97,146,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, hafla hii mimi si yangu, najitoa ushawishi tu. Nilikuwa najaribu tu kupa picha halisi ya kile kinachoendelea hapa leo. Kwa ruhusa yako, naomba sasa nikukaribishe uzungumze na wafanyakazi wa hospitali ya Mnazi Mmoja pamoja na wananchi waliopo na wale tunafuatilia kupitia vyombo vya habari wanatusikiliza. Karibu sana mheshimiwa. Mheshimiwa Nasr Ahmed Mazrui, Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Idrisa Kitwana, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliopo, wawakilishi wa taasisi ya Lady Fatima Trust, wawakilishi wa kampuni ya DEG ya Ujerumani, wawakilishi wa Water Kiosk Limited ya Kenya, Dr. Msafiri Marijani pamoja na viongozi na watendaji wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, wafanyakazi wote wa hospitali ya Mnazi Mmoja, viongozi mbalimbali mliohudhuria, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mradi wa kubadilisha maji ya chumvi kwa maji baridi kwa ajili ya matumizi ya hospitali hii ya Mnazi Mmoja pamoja na ujenzi wa chumba cha kuhifadhia maiti. Natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, ukiwemo uongozi wa hospitali hii ya Mnazi Mmoja kwa kunialika kwa mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu. Uzinduzi wa miradi hii ni hatua muhimu katika juhudi zinazochukuliwa na serikali kwa kushirikiana na taasisi zisizo za kiserikali kuimarisha huduma zinazotolewa katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja. Ndugu wananchi, historia inaonyesha kwamba hospitali ya Mnazi Mmoja ni miongoni mwa hospitali kongwe hapa Zanzibar. Imekuwa ikitoa huduma za tiba miaka mingi kabla ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64. Hatua kwa hatua imekuwa ikipanuka kwa ujenzi wa majengo na ongezeko la huduma zinazotolewa kwa kuzingatia mahitaji, ongezeko la idadi ya watu na kwa kukua kwa taaluma ya tiba. Katika miaka ya awali baada ya kujengwa hospitali hii, palikuwa na eneo la kutosha, hali ambayo ilituwezesha kuongeza majengo na kuboresha miundombinu kwa kuzingatia mahitaji yaliyojitokeza. Tumeshuhudia kuwa ndani ya kipindi cha miaka 9 iliyopita, kuanzia mwaka 2013 hadi leo, serikali imejenga jengo linalotoa tiba za ubongo na mishipa ya fahamu, yani neurosurgery, jengo linalotumika kwa huduma za dharura, emergency, idara ya wagonjwa wa nje, OPD, na kitengo cha huduma za uzazi, yani maternity. Vile vile limejengwa jengo linalotumika kwa kutoa huduma za watoto,
Ongezeko hili la majengo na huduma lazima liambatane na uimarishaji wa miundombinu mingine pamoja na mifumo muhimu katika utoaji wa huduma mbalimbali zikiwemo huduma za maji na umeme. Miundombinu na mifumo ya maji hapa Mnazi Mmoja na katika eneo lote la Mji Mkongwe ni ya zamani na sasa ni chakavu sana. Yametengenezwa kukidhi mahitaji ya watu wachache, ambapo sasa mahitaji ya maji yameshafikia lita 400,000 kwa siku. Huduma za maji ndio msingi wa huduma zote za afya na maisha ya mwanadamu kwa ujumla. Hatuwezi kuendesha hospitali hii bila kuwepo kwa huduma ya maji ya uhakika. Kwa hivyo nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati na pongezi nyingi kwa taasisi ya Lady Fatima Foundation kwa msaada huu wa kuimarisha upatikanaji wa huduma ya maji katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja. Ni habari njema kuona kwamba kupitia mradi huu sasa hospitali ina uwezo wa kuzalisha lita 240,000 kwa siku, ikiwa mahitaji yetu ni lita 400,000. Tayari tumeshaipunguzia mzigo mkubwa wa mamlaka yetu ya maji ili iweze kukidhi pale palipobaki. Natoa pongezi kwa taasisi ya Lady Fatima Charitable Trust kwa kuratibu na kutafuta wafadhili wa mradi huu na kuchimba visima. Aidha, pongezi kwa kampuni ya DEG ya Ujerumani kwa kutupatia mitambo ya kuchuja chumvi na mitambo ya kuzalisha umeme wa jua. Aidha, tunatoa shukrani kwa kampuni ya Water Kiosk Limited ya Kenya kwa kukubali kuzifunga mashine na mitambo mbalimbali ya mradi huu pamoja na kutoa mafunzo kwa vijana wetu. Tunazipongeza taasisi zote zilizotusaidia na wale wote walioshiriki kufanikisha mradi huu kwa namna mbalimbali. Tunawashukuru sana na tunathamini sana msaada huu na ushirikiano mnaotupa katika kuimarisha ustawi wa wananchi wa Zanzibar. Taasisi hii ya Lady Fatima Trust imekuwa ikishirikiana nasi katika utekelezaji wa kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba, hususan kwenye kupunguza vifo vya kina mama wajawazito wakati wa uzazi, yani maternal mortality rate. Ndugu wananchi, natoa pongezi zangu za dhati kwa mwekezaji mzalendo ndugu Mohammed, mkurugenzi mtendaji wa Zanzibar Cable TV, kwa kujitolea kujenga jengo la kuhifadhi maiti. Jengo hili tunalolizindua lina majokofu ya kisasa yenye uwezo wa kuhifadhi maiti 20 pamoja na sehemu ya kukoshea maiti, sehemu ya kufanya uchunguzi wa maiti na vyumba vingine vya kutoa huduma mbalimbali. Kama nilivyosema, kwa hospitali hii ilijengwa zamani na mahitaji yake yalizingatia mahitaji halisi ya wananchi wakati huo. Jengo la kuhifadhia maiti tulilokuwa nalo lilikuwa na uwezo mdogo wa kuhifadhi maiti 6 tu. Kwa hivyo, msaada huu wa chumba cha kuhifadhia maiti chenye majokofu ya kuhifadhia maiti 20 tunauthamini sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri ndugu yetu Bwana Mohammed. Miradi hii miwili tunayoizindua leo itatusaidia sana kuimarisha huduma zinazotolewa hapa Mnazi Mmoja kwa namna mbalimbali. Serikali itaendelea kuimarisha huduma zinazotolewa katika hospitali hii sambamba na kutekeleza malengo yaliyokuwepo ya kujenga hospitali ya rufaa ya kufundishia katika eneo la Binguni pamoja na hospitali za wilaya katika mikoa yote ya Unguja na Pemba. Ujenzi wa hospitali ya Binguni, hospitali ya mkoa katika eneo la Lumumba, yani mkoa wa Mjini Magharibi, pamoja na hospitali za wilaya utakuwa na mchango mkubwa katika kuipunguzia mzigo hospitali ya Mnazi Mmoja. Hivi sasa wananchi wanalazimika kufuata huduma katika hospitali hii hata kama huduma za tiba ambazo sio za rufaa. Ndugu wananchi, nina furaha kuona kwamba miradi yote ya ujenzi wa hospitali za wilaya imeshaanza na inaendelea kwa kasi. Dhamira yetu ni kuona kwamba hospitali hizi zinakamilika na tunazizindua ndani ya mwaka huu. Ni matumaini yangu kwamba uongozi wa wizara nao umekuwa ukifuatilia kwa karibu ujenzi wa hospitali hizo na umekuwa ukitoa maelekezo na maagizo yanayohitajika kwa wakandarasi waliopewa tenda za ujenzi wa hospitali hizo. Ndugu wananchi, naomba nimalizie hotuba yangu kwa kutoa pongezi kwa taasisi zote zilizoshirikiana nasi katika utekelezaji wa mradi huu.
wa kuimarisha upatikanaji wa huduma za maji safi na salama katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja. Vile vile kwa mara nyingine tena natoa shukrani zangu kwako ndugu Mohammed Abdallah kwa kukubali kutenga sehemu ya kipato chako kwa kujenga chumba cha kisasa cha kuhifadhia maiti. Umeonyesha mfano wa ujenzi wa taifa kwa kujitolea. Naamini kwamba juhudi zako zimechochea ari na hamasa ya wafanyabiashara wenzako na wananchi wengine kujitokeza kutoa misaada kwa jamii. Umedhihirisha ukweli kwamba mjenga nchi ni mwananchi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu akuzidishie baraka katika shughuli zako. Ndugu zangu, kabla sijamalizia maelezo yangu, naomba niseme kidogo juu ya yale yaliyozungumzwa kabla na wale walionitangulia. Nianze na ndugu yetu msanii bwana Kasim Yussuf au Zero Kasorobo. Kwanza nikupongeze sana. Kupongeze kwa shairi lako. Na Mwenyezi Mungu akuongezee kipaji hicho. Maana hukutunga huko ulikotoka, unatunga hapa hapa uwanjani. Kwa hivyo yalikwenda na kwa mnasaba tuliokuwa nao. Hongera sana. Lakini pili, katika moja ya maombi yako ilikuwa ni kichumba cha kubadilishia, yani changing room. Na mimi nilikuwa nimeshajipanga hapa kuja kujibu ombi lako kwangu. Lakini bahati nzuri ndugu yetu bwana Mohammed kalichukua na hili. Basi inshallah Mwenyezi Mungu amlipe yeye, akulipe na wewe kwa kulisema, anilipe na mie kwa sababu na mimi nilikuwa nishapanga hapa. Atulipe sote inshallah, maana naona watu wengi wamejitokeza kuchangia. Kuhusu risala ya wafanyakazi, nimeipokea. Na nataka niseme mambo mawili. Kwamba natambua kwamba wafanyakazi wa afya mnajitahidi sana katika mazingira magumu. Lakini nataka nichukue fursa hii nikupeni moyo. Mimi mwenyewe kama mhusika wa sekta ya afya natambua ugumu wa kazi yenu. Na najua kwamba tuliwahi kukutana na wadau wa afya siku za nyuma. Nikasema tutashughulikia matatizo yenu. Sasa hapa nataka niseme kwamba serikali imeshaanza kujipanga. Msione kimya, mambo mazuri yanakuja. Tutarekebisha mishahara, tutarekebisha posho zenu, na tutatoa ajira mpya ili kukupunguzieni kazi. Mambo haya tumeshaanza kuyazungumza na tumeshaanza kuyaandaa, na nataka nikupeni uhakika kwamba tumetayarisha sasa mishahara na posho itaendana na scheme of service. Haitotosha tu mtu kuwa na msomi aliyeingia leo kumpita yule ambaye labda ana kiwango cha chini wa muda mrefu. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba mishahara hii inaendana na kiwango cha elimu, lakini pia muda wa kufanya kazi mtu aliofanya. Nimelipokea ombi la posho kwa ajili ya uchunguzi wa maiti lililotolewa. Kama wenzetu kule Tanzania bara wanalipa, nimemwagiza waziri wa afya angalie uwezekano na sisi tulipe posho hii. Lakini ninafurahi kusema kwamba hospitali hii ya Mnazi Mmoja sasa tutaipunguzia majukumu. Itakuwa ni hospitali ya rufaa kweli kweli. Zikikamilika hospitali 11 za wilaya, hospitali 10 za wilaya katika nchi yetu. Kwa maana wilaya zote zikiwa na hospitali za wilaya. Na hospitali hizo sio hospitali tu kwamba ni majengo ya kutolea huduma za afya peke yake, hata huduma ya mortuary zipo, huduma ya chakula zipo, huduma ya incinerator. Kwa hiyo zitakuwa zinajitegemea. Kwa hivyo ni mategemeo yetu kwamba wagonjwa watakaokuwa wanakuja hapa ni wale wa rufaa kweli kweli. Ndugu zangu, kuna swala la utaratibu tulioanzisha au mabadiliko tuliyoyafanya ya kurudisha
sekta ya afya chini ya Wizara ya Afya badala ya ule ugatuzi uliokuwepo mwanzo. Natambua jambo lile, kila jambo jipya linakuja na changamoto zake. Natambua sasa hivi kuna changamoto kule, lakini ni swala la wakati tu, la muda. Tutarekebisha changamoto zinazojitokeza kwa sasa, lakini uamuzi ule ulikuwa una nia njema. Nia ya kuhakikisha watu wanapata utaratibu mzuri zaidi wa kimaslahi, lakini vile vile majukumu ya kazi yanasimamiwa vizuri kutoka sehemu moja. Naomba nimalizie kwa shukrani kwanza kwa ubalozi wa Ujerumani. Wapo hapa wamewakilishwa. Ubalozi wa Ujerumani umeshatupa taarifa ambayo tuliitoa hadharani kwamba sasa wamerudi kuisaidia Zanzibar baada ya kusitisha toka mwaka 2015. Mambo mengi haya yanayofanywa na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, fedha zake zinaweza unaziona zinatoka katika taasisi za serikali ya Ujerumani. Kwa hivyo tuna mategemeo makubwa kwamba wametuambia wao katika sekta tatu hizi za afya, maji na michezo watakuja kwa nguvu sana, na sisi tuko tayari kufanya nao kazi ili tuweze kupata mambo mengi katika sekta hizi. Lakini pia ni washukuru wafadhili wetu wote hawa ambao leo wamepata nafasi ya kuzungumza hapa. Wote wamefanya kazi nzuri sana. Nawashukuru sana. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila laheri. Na nataka nikwambieni kwamba pamoja na kwamba inawezekana ikaonekana ni miradi midogo, lakini miradi hii ni mikubwa sana. Hospitali ya Mnazi Mmoja ikikosa maji, hilo ni tatizo kubwa mno. Leo tunapata nusu ya maji tunayoyataka kutoka kwenye mtambo huu. Hiyo ni jambo kubwa. Tunasema asanteni sana, tunapoombeni muendelee na juhudi hizi. Nimalizie kwa kutoa shukrani maalum kwa msoma Qur'ani na mfasiri wa Qur'ani tuliosomewa. Mmetuwaidhi vizuri, tunashukuru sana, na inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie sote tuyafate mawaidha hayo. Lakini mshukuru ndugu yangu msoma utenzi, amesoma vizuri, na kwa kweli mimi nimesikia wasanii wengi, lakini huyu bwana ana kipaji cha aina yake. Hongera sana. Bila kuwasahau waandishi wa habari kwa kuendelea kuwa nasi katika matukio mbalimbali kwa lengo la kuwafikishia habari wananchi. Namuomba Mwenyezi Mungu aizidishie baraka na neema nchi yetu. Baada ya kusema hayo, natamka kwamba mradi huu wa uimarishaji wa huduma ya maji safi na salama pamoja na mradi wa ujenzi wa chumba cha kuhifadhia maiti imezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nachukua fursa hii kwa niaba ya hospitali ya Mnazi Mmoja na Wizara ya Afya kwa ujumla kukushukuru wewe binafsi kwa kuacha shughuli zako nyingine za kitaifa ukaungana nasi, ukakasimu muda wako kuungana nasi katika kufanikisha hili. Shukrani sana. Kabla ya kumuita Ustadhi Sawasawa kutoka Wizara ya Afya kusoma dua ya ufunguzi, naomba nitoe tangazo moja fupi tu kwamba kiwango kilichochangishwa hapa ili kuchangia ujenzi wa changing room ni jumla ya shilingi za Kitanzania 380,000. Tunakushukuru nyote kwa moyo wenu. Shukrani sana. Baada ya dua itakuwa ndio mwisho wa shughuli yetu hii, na tutamruhusu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar pamoja na meza kuu kuondoka, kisha na sisi tutapewa ruhusa. Shukrani sana. نية الشفاء وقيد الحاجات والبلوغ المرام وحسن كتاب إلى حضرة الحبيب مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. كلام الفاتحة. آمين. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الحق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا بالعافية سلاما، اللهم اجعلنا بالعافية سلاما، وحققنا بالتقوى الاستقامة، وعادنا من جبات الندامة. اللهم اجعلنا أمة محمد صالحين
اللهم اجعلنا أمة محمد صابرين اللهم اجعلنا أمة محمد فائزين في الدين ودون الآخرة يا رب نقوم برحمة zako jalie tupe mwisho mwema rabbil alamin jalie kwa rehema zako uliahidi rais kiongozi wetu rabbil alamin Mwenyezi Mungu ampe nguvu rabbil alamin ya ilahi atekeleze ya rabbil alamin sisi Mwenyezi Mungu atupe nguvu rabbil alamin katika utendaji wetu wa kazi ya rabbil alamin atukutanishe peponi tusikibiane rabbil alamin atupe vifo vya salama rabbil alamin bi husnul khatima Allahumma rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة الحسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين